It's boy Ato, mambo fresh. Kama kawaida unajua yani mimi nakupatianga interviews kali na tuko hapa hivi na msanii mkali zaidi ya wote manze Big Classic. Big Classic mambo vipi? Poa sana, inakuaje bro? Fiti kabisa manze, naona kazi yako hadi na admire kidogo ni kuonegere. Nashukuru wanangu maisha. Ukomaa tu unajua? Yeah. Manze tunacheki unapiga kazi nzuri, umefanya collab kubwa kutoka Kenya, Tanzania. Where else do you want to surprise us with? Kwa sababu manze umeshatuchanganya kabisa. Jamsingi ni watu wazidi kushow love unajua? Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwapa burudani na mwisho wa siku watu wabambike, wa enjoy unajua? Yeah. Na wewe kama msanii mwenye sasa kwanza unasikika sana na umekuwa hata ukiaddress wasanii wakubwa zaidi kama akina Rivani, akina Harmonize, yani unajisi aje that now you are in a position that you can talk to people, listen to you and work with you professionally bila yani choyo? Kwanza mimi nashukuru Mungu unajua. Amenitoa chini akanileta mpaka hapa side nimefika juu. So ni kitu ya kushukuru Mungu, na pia napata connection na watu tofauti tofauti. Watu wananisikiza watu tofauti pia. Mungu anazidi kufungua mipaka zaidi na kazi zinaonekana. Na nashukuru mashabiki wangu wananisupport kwa moyo mmoja. Ndio leo ukisikia Big Classic ni kwa ajili ya mashabiki wangu. Umekuja na style fulani hivi tofauti, style safi, hauna mambo mingi, upigi kelele, yani wewe unapiga tu muziki yako, hauna kiki bro. Una trend vipi? Bana unajua nini? Ukiwa unafanya kitu kizuri, watu watakisupport, umeona? So cha msingi ni kutia bidii na kuweka Mungu mbele. Njia zinafunguka tu bro. When unaandika muziki wako bro, what do you consider most? Unajua wasanii tunaimba vitu zenye vinatokea watu ama zenye zitakuja kutokea watu. Sana sana mimi naimbia watoto wazuri, unajua? Watoto wazuri anapenda watoto. Bia na date ameoa ama vipi? Bia na date lakini Bia na date nani huyu? Hatuwezi mtambulisha, sio mtu wa social media. Apendi mambo ya media. Kweli hapo umepata anayekufaa. Na sasa kwenye collab zenye umepiga gani umependa zaidi? Yaani unaweza sema mimi Big Classic nikaa hivi, yani collab yenye mimi nimepiga hainipei usingizi, napenda wimbo ni gani? Mapenzi bila pombe, hata nataka niifanye remix. Mapenzi bila pombe ulisikia wapi? Tena tuache kunywa pombe. Ulisikia wapi? Mizinga zinachelewa. Ulisikia wapi? Aki napenda mkileo. Kijana mkali manze. So bro, kuna msanii mwenye ako pale nje anakupenda kabisa, yani anatamani kufanya kazi na wewe. Anahitaji kufika ligi gani ndo aweze kufanya kazi na Big? Sio kufika ligi, unajua mwisho wa siku kama mtu anafanya kitu kizuri na anaimba poa, mimi usikiza tu mtu. Kama kuna kitu tunaweza fanya tunafanya, kama tunaweza saidiana kivingine. So lazima ufanye collab na mtu, but ukimpea mtu connection ama umsaidie kurekodi kitu kama hiyo, pia ni njia kubwa sana kwa msanii kusaidia. So mimi niko na offer kama Champion Studio, niko na offer pale. Wasanii wakuje tuongee, tunapiga biashara. Iko wapi? Iko located wapi? Studio iko Nasra, opposite Shujaa Mall. Watu wakuje tu tufanye kazi pale Nasra, opposite Shujaa Mall. Big Classic ako hapo. Niko na offer kwa wasanii. Anawapatia offer. Hata itaja, lakini ukifika manze wewe jua kuna offer. Alafu ukifanya collab una charge ama collab si charge collab. Unapiga tu. Si charge collab juu hata mimi si charge waje. Kwa sababu collab zote zimefanya Kenya, Tanzania and everywhere else. Haujailipata senti. Asilipi, si ile tu unajua watu waelewagi. Sasa hivi kwa mfano nimekuita, wewe mwanangu kuja mahali fulani. Tumefanya kazi, umeona? Nikikuwekea mafuta bro ni ile kukuappreciate, yani juu umechukua time yako ukakuwa na mimi, si ndio? Ndio hivyo. Sio eti bro. Unajua watu wanakusikiza. Na mimi nina issue. Niambie. Wewe ni mkali. Kabisa, lakini kwa wimbo wako hata fulani anajua mimi ni mkali ila anasusia tu. Mambo vipi bro? Una beef nini? Bana sina beef na. Una beef na Otile? Sina beef. Otile ni bro wangu. Hata sasa hivi naweza kuonyesha message hapa, tunaongea sana. Ni mwanangu sana. Hata sasa hivi tunamwombea sababu ni mgonjwa by the way, ni sick. Umeona? Ni bro wangu. Yaani tunabonga sana, sina beef na msanii yote. Sasa tunaweza ngoja wimbo wako mpya na Otile Brown ama vipi? You never know, yani saa yote tu kutachafuka bro. Yaani unakisema kutachafuka, ukweli kunachafukaga. Yaani huyu jamaa anaharibu hewa kila mahali kinoma noma. Lakini kwenye waves pia
tunacheki sana that wasanii wameduel sana kwenye kiki hadi wanajisahau kwa muziki. Hapo vipi bro? Sioni kama wasanii wanapiga kiki sana sasa hivi. Mimi kitu nimeona tu ni watu wanalia hapa. Na watu wanalia si watu. Watu wanalia ni. Nimeona watu wanalia. Ringtone tunamuelewa, yule ni chairman. Umeona tunamrespect. Ni bro wetu, umeona na tunampenda, umeona. Kuna nani udogo ndo nani? Vincent mwenye alipewa rent akarudisha. Pia nimemwona analia. Ni mdogo wangu. Yes, sio analia. Kama ni mambo na kurekodi, si akuje studio nimrekodie mangoma free, aache kulialia. Wewe manzo umepewa offer na Big Classic mwenye the superstar. Njoo upigwe interview free, usiogope. Akuje studio afanye kazi, aache kulialia. So na industry sasa hivi ile mali imefika, unaichukuliaje, unaionaje? Muziki wetu wa Kenya umegrow sana. Tunapush kila siku, umeona wasanii wanaingia studio wengi. Na kazi iendelee. Kwanza nampongeza sana Eric Omondi vile ana fight muziki wa Kenya icheze 75%. Ni kitu kikubwa sana pia. Yaani unamsupport na sija kuona kwenye msafara bro. Pale tu. Sio lazima ujitokeze watu wakuone, but kama unapenda mtu chenye anafanya, wewe unaamini umse anafanya kitu right, umeona? Unajua saa nyingine ukiongea watu wanaweza ona kama mtu anajipendekeza anataka kiki sijui vitu gani hizo, umeona, unajitokeza pale, but kwenye moyo wako unaona hii kitu mse anafanya ni kitu real. Ni anatutetea sisi wasanii, umeona? Very true. So what next move do you expect from Big Classic manze? Watu wangojee kazi kubwa sana. Ngoma zangu solo, collabo za nani Tanzania, Uganda, Nigeria. Watu wangoje mangoma kutoka kwa Big Classic. Huu mwaka ni mwaka wangu. Huu mwaka ni mwaka wa Big Classic na pia ni mwaka wangu pia. Au sio? So tukae kwenye StarBaze, usibanduke, usiende mbali. Lakini kwanza bambika na hii.